dada, umeipeleka wapi? Hayo ulio yafanya dada, umenikosanisha na wazazi wako, kwamba nitakutorosha ewe mwana. Siri yetu dada, umeipeleka wapi? Hayo ulio yafanya dada, umenikosanisha na wazazi wako, kwamba nitakutorosha ewe mwana. Dada, umeipeleka wapi? Hayo ulio yafanya dada, umenikosanisha na wazazi wako, kwamba nitakutorosha ewe mwana. Sasa umefanya nini? Nia yako dada kuniangamiza mie. Barua nilituma we ukampa mama, nae kakata shauri kunipeleka polisi. Wakachunguza wakaona bure, mwisho waliniachia nikawahurumie. Umefanya nini? Nia yako dada kuniangamiza mie. Barua nilituma we ukampa mama, nae kakata shauri kunipeleka polisi. Wakachunguza wakaona bure, mwisho waliniachia nikawahurumie.